Hii project ilianza 2007 mwezi wa 11 ndio tulipewa mbuzi za kwanza. Hizo mbuzi nikakuja nikazilea, zilikuwa watoto wachanga. Mbuzi zimenisaidia, nimejenga kanti yangu. Huwa nimeweka tu vitu kidogo kidogo hivi ya kunisaidia kupea watoto wangu chakula, hata kuwatolea fisi ya shule. Na hii nyumba pia kuna pesa za hizo mbuzi zangu niliuza kiwango kidogo, nikaongezea zingine nikajenga.